Hello, dear listeners. I hope you are feeling okay. And today is another day when I'm going to analyze a poem known as You Walk In, written by Armando Guebuza. Mpenzi msikilizaji, ni matumaini yangu kwa siku ya leo ni mzima wa afya. Na leo, tutakuwa na uchambuzi wa shairi inayofahamika kwa jina la You Walk In, ambapo mwandishi wa shairi letu ni Armando Guebuza. Dear listener, in analyzing any poem we're going to pass through each stanza in order to understand the meaning, then you'll be able to determine the form and the content of the poem. Mpenzi msikilizaji, katika uchambuzi wa shairi lolote, tutaangazia vipengele vyote vya fani pamoja na vya maudhui. Lakini kabla ya kuviona hivyo vipengele vya fani na maudhui, lazima tupitie stanza zote tuweze kuzielewa zilikuwa zinamaanisha nini ili tuweze kulichambua shairi letu vizuri. Bila kupoteza muda, kwa sasa tutapita katika kila stanza kuelewa mwandishi alikuwa anamaanisha nini. Baada ya hapo tutaanza kuchambua shairi. Shairi inaanza, mwandishi anasema You are pain, yet more my pain shall suffocate your oppression. Kwamba maumivu yangu zaidi na ya kwako yatatufanya tutoke katika kugandamizwa. Kusuffocate ni hali ya kushindwa kupumua. Mwandishi akaendelea akasema your eyes, yet more my eyes shall be speaking of revolt. Kwamba macho yangu zaidi na ya kwako yatakuja yazungumzie revolt. Revolt maana yake ni revolution, yani mapinduzi. Akaendelea akasema your scars, yet more my scars will be remembering the whip. Kwamba makovu yangu zaidi ya kwako yatakuja yaje yakumbuke mijeredi. Kwa inaonesha kabisa ile shairi na wakati linaandikwa ni kipindi ambacho cha ukoloni, watu walikuwa wakiteswa wakipigwa mijeredi. Mwandishi akaendelea akasema my hands yet more your hands will be lifted full armed. Kwamba mikono yangu zaidi ya kwako itakuja kuachiwa ikiwa tukifanya armed struggle, yani tukipigana tukitumia silaha kuondoa huu koloni. Lakini akaenda akasema my strengths yet more your strengths shall overcome imperialism. Kwamba uimara wangu zaidi ya uimara wako utakuja uondoe ubepari. Kama unavyojua imperialism, this is the highest stage of development of capitalism. Kwamba hii ndio hatua ya juu kabisa ya ukuaji wa ubepari. Kwa inaonyesha kabisa watu walikuwa chini ya ubepari. Mwandishi akamalizia akasema my blood yet more your blood shall irrigate your victory. Kwamba damu yangu zaidi na kwako itakuja imwagilie ushindi. Dear listener, now come to look on the introduction of the poem. Mpenzi msikilizaji, kwa sasa tuangalie utangulizi wa shairi letu. The poem was written by Armando Guebuza, born in 1942 during the struggle for independence in Mozambique. Kwamba shairi hili limeandikwa na Armando Guebuza ambaye alizaliwa mwaka 1942, na kipindi ambapo shairi hili limeandikwa ilikuwa ni wakati wa harakati za mapinduzi katika nchi ya Mozambiku. He was a Frelimo militant from the early stages before he coming a president. Kwamba tunavyofahamu historia, Armando Guebuza alikuwa ni miongoni mwa wanaharakati waliokuwa wakipigania upande wa chama cha Frelimo kabla ya kuwa president wa mji wa jiji la Mozambiku. So it expresses his deep concern about Mozambican independence and shows the belief of unity, armed struggle and sacrifice, if the need has been the main weapon to overcome colonial rule. Kwa hiyo shairi linaonyesha imani yake kuhusiana na kuamini katika umoja na mshikamano ndio njia pekee ya kuweza kuondoa ukoloni. Dear listener, in this poem there are several themes which we must discuss as follows. Katika shairi letu kuna dhamira mbalimbali ambazo tutaweza kuzijadili kama ifuatavyo. The first theme is all about armed struggle or revolution. Dhamira ya kwanza ni armed struggle, yani mapambano au revolution, mapinduzi. Kwamba this is a situation in which people try to change a government often using violence. Kwamba hichi ni kitendo ambapo watu wanataka kuitoa serikali iliyopo lakini kwa kufanya violence, kwa kufanya mapinduzi. As you know in this poem, the poet says my hands yet more your hands will be lifted full armed. Kwamba mikono yangu zaidi na kwako itakuja kuachiwa ikiwa tukifanya armed struggle. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Armando Guebuza alikuwa anataka watu wafanye armed struggle ili waweze kumtoa mkoloni. Another issue is all about sacrifice. Dhamira nyingine katika shairi hili ni kujitoa muhanga, yani sacrifice. This is the act of giving up something that is valuable to you in order to achieve something else. Kwamba hichi ni kitendo cha kutoa kitu ambacho kwako wewe kina thamani ili uweze kupata kitu kingine chenye manufaa zaidi. So sometimes it is possible to lose valuable things such as our lives so as to ensure the betterment of future generation. Kwa maanisha naonesha muda mwingine ni
lazima sisi kupoteza vitu vya thamani ili tuweze kuruhusu vizazi vijavyo waweze kuishi vizuri. For example, in this poem, the poet says, "My blood, yet more your blood shall irrigate your victory." Kwamba damu yangu zaidi na kwako itakuja imwagilie ushindi. Here the word blood used as a symbol of sacrifice. Kwamba ile neno blood limetumika kama alama ya kujitoa mwanga. Kwa maanisha alikuwa anataka watu wajitoe mwanga ili waweze kupata haki zao. Another theme in this poem is all about unity. Azamina nyingine katika shairi letu ni issue ya umoja. Unit. This is a situation in which everyone agrees with each other or want to stay together with others so as to achieve a common goal. Kwamba kitendo cha watu kukaa pamoja au kuungana ili waweze kufikia lengo husika. When you read this poem, I will determine that the poet used words such as yours, yet more, mine, or my, yet more, yours. Utakuta mwandishi katika hili shairi ametumia maneno kama hichi changu zaidi ya cha kwako. Kwa hiyo kumbe alikuwa anataka muungano. Katika revolution hakuna mai ila kuna wii. Kwa ndo maana akawa anatumia nafsi zote kuasisitiza watu wote waungane. Another theme in this poem is all about colonialism. Zamina nyingine katika shairi hili ni colonialism. This colonialism is a situation in which one country tend to rule another country in all aspects of life such as economically, politically, socially, military and cultural indeed. Hichi ni kitendo ambapo nchi moja inakuwa inaitawala nchi nyingine katika aspekti zote za maisha, kiuchumi, kisiasa, pamoja na kiutamaduni. Colonialism, this poem is evidenced when the poet say, "My strengths, yet my strengths shall overcome imperialism." Kwamba kitendo cha mwandishi kusema, uimara wangu zaidi ya wakwako utakuja kuondoa imperialism. Imperialism, this is the highest stage of capitalism, that is all about forms of colonialism. Kwa imperialism hapa ni miongoni mwa njia mojawapo za kikoloni. Kwa theme nyingine katika hii shairi ilikuwa ni colonialism, kwa maana watu walikuwa oppressed, walikuwa wakiteswa. Another issue we should discuss in this poem is all about torture and oppression. Zamana nyingine katika ambayo tutaweza tukajadili katika makala hii ni swala zima la manyanyaso na ugandamizaji. In this poem, the poet show how African were subjected to severe torture, oppression, exploitation, and all forms of injustice during colonialism. Kwamba katika hili shairi mwandishi ameonyesha ni jinsi gani Waafrika walivyokuwa wakiexperience manyanyaso, ugandamizaji, unyonyaji, na njia zote ambazo zilikawa hazihusishi haki. That is why people tend to be whipped. Ndio maana katika shairi hili ukisoma utakuta watu walikuwa whipped, yani walikuwa wakicharazwa mijeledi. And the word whip is all about symbolize humiliation. Na neno whip katika shairi hili tutakuja kulitafsiri kama ni symbol ya humiliation, yani udhalilishaji. It means African we are oppressed at that time. That is why the poet also says, "Your pain yet more my pain shall suffocate your passion." It shows that people were oppressed. Ndio maana mwandishi akasema maumivu yako zaidi na ya kwangu yatatufanya sisi tuwe katika hali ya kugandamizwa. Another issue to consider in this poem is all about guiding question which will be asked in anywhere of your exams. Kitu kingine cha kuzingatia katika shairi letu ni maswali ambayo yatakuwa kama mwongozo kwako ambayo waweza kuulizwa sehemu yoyote ile. First question is, what is poem about? Simply, the poem was about the torture and oppression that Africans went through during colonialism. It further suggests that to get rid of colonialism, unity, sacrifice, armed struggle must be used as a possible means. Kama mwandishi ameonyesha jinsi gani Waafrika walivyokuwa kinyanyaswa, lakini akaendelea kuelezea kwamba njia ambazo tutaweza tukazitumia kutoka katika ukoloni ambazo ni kujitoa muhanga, kufanya armed struggle, hizi ndizo zitakuwa njia za kutufanya sisi tutoke katika ukoloni. Another question is, what type of this poem? Kwamba je, hili shairi ni la aina gani? So the poem is lyric poem, form of a didactic. Kwamba shairi letu limebezi katika lyric, lakini pia lipo katika form ya didactic type. Kivipi? Lyric kwa sababu linaelezea feelings, kuna feelings, lakini ni didactic poem because it gives instruction to the reader. Kwamba linatoa instruction kwa sisi wasomaji, how to get rid out of imperialism. Kwamba linaelezea jinsi gani ya kutoka katika ukoloni. So the poem can be in a didactic type.
Another guiding question, who is the persona and how do you know? Persona ni nani katika hili shairi na umemjuaje? The persona of this poem is a militant or freedom fighter who is among of the oppressed individual in a society. Kwamba persona wa shairi letu ni mtu ambaye anapigania uhuru, freedom fighter. This is shown by the way he addressed his fellow oppressed to join him to fight against imperialism. Na hii imeonyeshwa ni kwa jinsi gani anavyo washawishi wenzake waungane naye ili wapigane kuondoa ukoloni. Another issue is all about the tone of the persona. When we talk about tone, we speak on the attitude of the one who's speaking in a poem. Tunazungumzia tone, tunazungumzia mtazamo wa yule anayezungumza ndani ya shairi. So the tone is sad and angry to imperialist. Sasa tone ya shairi letu ni ya hasira, lakini pia ni ya huzuni zidi ya wakoloni. Since colonizers tend to oppress, to humiliate, and to exploit citizens. Kwa sababu katika shairi letu tunaonyesha jinsi gani wakoloni wanavyowanyanyasa raia wa chini. Another issue is all about language use or diction in this poem. Language which used in this poem is very simple and can be understandable to all readers. Kwamba lugha iliyotumika katika shairi hili ni nyepesi na inaeleweka kwa wasomaji. The persona uses simple vocabulary like oppression, scars, imperialism, whip to send a message directly to the audience. Kwamba mwandishi ametumia maneno ambayo ni simple kama ugandamizaji, makovu, ubepari ili kufikisha ujumbe kwa urahisi zaidi kwa msomaji. Furthermore, the poem tend to employ figures of speech and various technique. Lakini pia mshairi ameemploy, yani ametumia technique mbalimbali pamoja na tamathali za semi. Kwanza tuna personification. Personification is used in this poem when the poet says pain to suffocate oppression or eyes to speak of revolt or scars to remember the whip. Kwamba personification tunavyojua kwamba ni kile kitendo cha kukipa uhai kitu ambacho hakina uhai. Kwa kinakuwa kinatenda kama binadamu. Mfano, kayapa maumivu sifa kushindwa kupumua, yani kusuffocate. Lakini pia kayapa eyes, yani macho, sifa ya kurevolt, kuzungumzia revolt, speak of revolt. Kwa mnavyojua macho hayawezi kuzungumza. Lakini kaipa scars, makovu, sifa ya kuremember, kukumbuka. Lakini mnavyojua makovu katika mwili wa binadamu hayawezi kukumbuka. Another issue to discuss in this poem is all about symbolism. Also, the poet employs the use of symbols. What are the symbols employed in this poem? Kwamba mwandishi ametumia baadhi ya alama. Alama hizo ni zipi? First of all, we have scars, which used to represent effect of colonialism in African continent. Kwanza kuna neno scars. Scars linawakilisha makovu, linawakilisha athari za utawala wa kikoloni katika bara la Afrika. And also we have words such as eyes. Tuna maneno kama eyes, macho, used as a symbol of consciousness or awareness what going on among the people. Kwa maneno eyes limetumika kama ni symbol ya awareness miongoni mwa watu. And also we have the word whip. Lakini pia tuna neno whip, which represent colonial torture, injustice to African, and all about humiliation. Kwa maneno whip katika shairi hili linawakilisha manyanyaso pamoja na uzalilishaji uliokuwa wakifanya wakoloni dhidi ya Afrika. And also we have words such as my and your. This used as a symbol of unity. Maneno kama my na your yametumika kusymbolize umoja. And also we have the word blood. Tuna neno blood, symbolize the days of sacrifice, ambayo imesimama kuwakilisha kifo au kujitoa muhanga. Dear listener, and we have various forms of poetic devices which employed in this poem, such as reiteration, which involve repetition of words such as my and yours, also employed. And also the poem tend to use alteration. From stanza 1 to 3, there is a use of repetition of initial sound M following by phrases. For example, yet more my, yet more my. This is all about alteration. Not only that, and also the poet tended to use internal and end rhyme in this poem. And now, come to look on the message that we get in this poem. Sasa tuangalie ujumbe ambao tunaupata kupitia shairi letu leo. First of all, unity is very important in any struggle. Kwamba muungano ni kitu muhimu cha pekee katika mapambano. And second, we must read to sacrifice ourselves because it can be the only possible means to get our right.
kwamba siku zote lazima tujitoe mwanga, kwani ndio njia pekee ya kuweza kupata haki zetu. And also we must fight against all forms of injustice. Lakini pia inabidi tupigane katika kila eneo ambako tunaona haki hakuna. Another lesson is that some people are mistreated by the police when they are arrested and sent to police cells. Lakini pia linatupa ujumbe kwamba hata katika jamii zetu kuna baadhi ya watu wanakuwa mistreated. Wanakuwa wanatitiwa vibaya pale ambapo wanakamatwa wakiwa wamefanya makosa. And the last but not least are some workers, especially domestic workers, are mistreated by their masters or misfit. Pia baadhi ya wafanyakazi katika jamii zetu nao wamekuwa mistreated. Yani wanatitiwa vibaya na wale waajiriwa wao. Dear listener, don't forget to subscribe, to like and to comment to my channel. Teacher Hassan MJ is available for you. Penzi msikilizaji, usisahau ku like, ku comment na ku subscribe katika channel yangu. Teacher Hassan Lemunje nipo hapa kwa ajili yako. Waweza kuwasiliana nami kupitia namba za simu za 0625 48 220. Waite, waje wa kutosha ili tuendelee kusonga mbele. Thanks indeed for listening me.